Karibu katika practical namba 9 ya Linux Operating System. Kwenye practical hii tutajifunza administrative privilege. Tutajifunza ni kwa namna gani normal user anaweza karani administrative commands. Tutaona sudo command, sudo's file na administrative groups. Ili kumwezesha user kuweza kurun command ambazo ni command ambazo na run admin, kuna namna kadhaa za kumwezesha. Namna ya kwanza ni kumuadi user huyo katika file inaitwa sudos na kumpa privilege. Namna ya pili ni kumuadi user huyo katika magrupu ambayo ni administrative groups. Grupu la kwanza linaitwa sudo, grupu la pili linaitwa admins. User yote atakayekuwa ndani ya grupu linaitwa sudo au admins atakuwa na privilege zote. Lakini ili aweze kurun command kwa privilege za root, lazima aanze na keyword inaitwa sudo. Sudo maana yake ni super user do. Tulijifunza kuna aina mbili za magroup. Kuna group la kwanza inaitwa primary group, kuna secondary group. Tuseme primary group, hili ni group la awali, pale ambapo una add user katika system by default anakuwa katika primary group, username na ndo group name. Na tulisema kwamba primary group ni group ambalo huwezi kulifuta. Secondary group ni group jingine ambalo user anaweza ka join na anytime unaweza kalifuta. Utafungua Linux server kwa ajili ya kufanya practical. Tunachokifanya hapa kwamba tunatengeneza user. Tukisha kwa tumetengeneza user, tunampa sasa mazingira huyo user tulomtengeneza awe na privilege zote za kufanya chochote katika system. Kama tulivyosema kwamba kuna namna kadhaa. Cha kwanza, ima umuadi huyo user katika sudo's file na kumpa privilege zote, au muadi katika admin group au katika sudo's group, au utengeneze group la kwako ambalo ni group ambalo ni secondary group, afu hilo group secondary ulipe permissions katika sudo's file. So tufanye kwa vitendo. Naandika command inaitwa sudo's, sudo super user do, kisha na add user. So naandika add user. Huyu user nampa jina la Samir 1, kisha na click enter. Huyu user Samir 1 nitampa password 123456 123456. Of course hizi zote nita click enter. Nitaandika clear kwa ajili ya clear console. Nita add user mwingine anaitwa Samir 2, nita click enter. Nitampa password na kisha nita repeat password. Hizo zote nita click enter. Kisha nitaandika clear. Kwa now na user nimewa add, kuna Samir 1 na Samir 2. Okay now. So suppose sasa na login, of course niandike hapa switch user na switch kwenda katika user anaitwa Samir 1. Samir 1. Naingiza password. Kwa tayari nimeshaingia kama Samir 1. Suppose Samir 1 anataka na yeye add user, lakini kwa kwanza na ile keyword inaitwa sudo's. So sudo add user Samir 4. Kisha nita click enter kwa execute. Kisha nitaweka password. So now Samir 1 hana uwezo wa ku-add users kwa sababu hayupo katika sudo's file. So ili Samir 1 awe na privilege za ku-add users, kuna namna kadhaa tulisema. Ima ni muingize katika group la admin, au ni muingize katika group la sudo's, au niende nikamweke katika sudo's file. Sudo's file ndo file ambalo ni hili hapa, ambalo lenyewe linaruhusu privilege. Au nitengeneze group ambalo itakuwa ni secondary group. Ndani ya secondary group niende nikali-add katika sudo's file na kulipa privilege zote. Suppose nina switch user kwa Samir ambaye ni super user, kisha na click enter. Naingiza password. Kwa nimeingia hapa kama super user. Ninachokitaka sasa ni kwamba huyu user ambaye ni Samir 1 nataka ni muadi katika group ambalo ni admin group au sudo group. Nikimuadi katika sudo group, maana lile sudo group ni group ambalo ni administrative group, lina privilege zote. Kwa hiyo yote atakayekuwa ndani ya group lile anaweza kufanya chochote. Kwa command nitakayotumia nitaanza na sudo kwa sababu mimi sio root. Nitaanza na super user do. Kwa Samir by default ni user ambaye nilipo install operating system alikuwa created. Kwa huyo anakuwa ni super user. So sudo then user mode. Then nitaacha space. Then nitaandika minus, kisha nitaandika g
G ni ya capital letter, then nitalitaja hilo group. Hili group linaitwa of course sudo. Yes, nitumie group la sudo hilo hapo, kisha namtaja user mwenyewe Samiri 1, kisha nita click enter kwa execute. Kwa nikaandika id Samiri 1, Samiri 1, unaona Samiri 1 now yupo kwenye group linaitwa sudos. So now ni switch user kwenda kwenye Samiri 1, switch user Samir, Samiri 1. So nitaweka password, kisha nita click enter. So now Samiri 1 tayari amesha login, tunashumu amesha login, japo anatakiwa login kwa GUI. Sasa Samiri 1 anataka na yeye add user kama tulivyoona mara kwanza, lakini kwa kwanza na nini? Na sudo. So tujaribu. So sudo add user Samiri 4, kisha nita click enter, kisha nitaweka password, kisha nita click enter. Okay, now so now Samiri ana uwezo sasa wa ku-add user huu Samiri 1, kwa sababu nao sasa hivi yupo katika group la administrative group ambayo ni sudo group. Lakini anapoandika command ya ku-add user lazima aanze na sudo. Sudo ni command ambayo inakufanya wewe uweze ku execute command yoyote ambayo ni ya admin, ya root, lakini uwe katika administrative group lolote. Kwa now naingiza password, so Samiri 1 ameshaweza ku add users. So suppose nina switch user kwenda kwa Samiri 2. Okay, Samiri 2, kisha na click enter, kisha naingiza password. Okay, now so nikaandika command sudo then add user Samir 5, password, ni click enter. So unakuta sasa Samiri 2 yeye haruhusi ku add user. Kwa nini? Hayupo katika sudos file. Kwa si lazima awepo kwenye sudos file, anaweza katika magrupu mengine ambayo ni administrative group. Okay, now so now Samiri 2 naye nataka nimpe privilege aweze ku add user. Nimechukulia mfano ku add user, lakini kuna mambo mengine anaweza kayafanya ambayo ni ya admin zaidi. Kwa now clear. Samiri 2 nataka nimpe privilege, lakini sio kwenye sudos file. Nataka nimuingize katika sio katika sudo group bali katika sudos file. Kwa hiyo nitachokifanya hapa nita switch, yani nitaandika cd then / kuingia katika root level, then change directory to etc, then nitatumia gedit ni editor, kisha nitalifungua file la sudos. Of course yes, nianze hapa. Of course ni switch user kwa sababu Samiri huyu ana privilege yoyote, ndio maana nilikuwa nataka so switch user to super user. Kisha ingia kama super user. So now gedit now sudos, na hili file lina permission, so lazima nianze na command inaitwa sudo huko nyuma, just kulilani kama kwa privilege za root. So okay, so mara kwanza tuliwaingiza user wale kwenye group la admin. Kuna user waliingia katika group linaloitwa admin. So sasa hivi tunataka tumu-add user anaitwa Samir just kwenye sudos file, inaitwa sudos file. Kwa namu-add Samir, naandika hapa Samir kwa sababu hizi ni privilege za user privilege. Naona kabisa hapa ni comment hiyo. Kisha nitaacha space, kisha nitaandika all, nitaandika equal to bracket, nitaandika all colon, nitaandika all, nitafunga bracket, nitaacha space, nitaandika all. Na huyu ni Samiri 2, of course Samiri 2. So nita save changes, kisha nita close. Okay, now so Samiri 2 now anaweza ka add user. So ni clear, then nikiswitch user to Samir 2. Okay, now so Samiri 2 anaweza ka add user kwa kwanza na sudo, then add user Samir 5 mfano, ataingiza password. Kwa unakuta sasa hivi Samir 2 naye ana privilege. Kwa hiyo yule Samiri 1 tulimuingiza katika group linaitwa nini, sudo.
ana privilege zote, lakini huyu summary2 tumemuingiza katika file inaitwa sudos, wakati yule summary1 tulimuingiza katika group inaitwa sudo. Kwa hiyo hizo zote ni administrative privilege ambazo zinapatikana sehemu mbalimbali. Okay, now so now tayari amesha add user, na si ku add tu, anaweza kumfuta kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni add user, natumia command sudo del user samir5, anaweza akafuta user of course samir5. Okay, now samir5 now no longer ameshafutwa, so now clear. Kwa samir5 hayupo, kwa samir2 naye anaweza aka add users. Kwa unaweza ka add user mwingine kisha ukampa privilege, lakini ukamuingiza katika group jingine linaitwa admin, na lenyewe lina privilege hilo group la admin. Kwa administrative privilege ni kwamba unatengeneza user katika system, alafu unataka umpe privilege za kurun command, lakini aanze na super user do, yani sudo. Kwa hiyo huyo user kisha kwa umemtengeneza, ima umwadi katika group la admin au group la sudo, au umweke katika file la sudos. Okay, now kinachofuata sasa hivi natengeneza group, hilo group itakuwa ni secondary group la kawaida tu. Alafu hilo group nitataka sasa user wangu fulani maalum wawe ndani ya hilo group. So now kwa add group nitaanza na keyword inaitwa sudo. So now unaweza ka add group samir2 kwa sababu una privilege group add. Zene group hili nitalipa jina la admin underscore system, admin wa system, hilo ndo group name. Kisha nita click enter. Of course hili group tayari nimeshajitengeneza, lakini halina user wowote. Kwa hiyo nikiandika id admin of course tuje katika, tuandike tu cat, then niende katika group nitaliona hilo group ili hapa admin wa system wote, lakini password of course halina password, lakini inakuwa imefanywa encryption na hii ni id yake. Hilo ni group, lakini unaona hamna user yote. So now clear. Ninataka user ambaye ni samir4 aingie ndani ya hili group ambayo tumeitengeneza sasa hivi. Kwa hiyo nitaandika user mode, acha space -g ya capital letter, alafu nitaacha space, nitalitaja group admin wote wa system, kisha nitamtaja user ambaye nataka ni mwadi ndani ya group samir4, lakini lazima uanze na super user do nyuma, just sudo, kisha nita-click enter. Okay, now nakuja kumwadi tena samir3 hayupo, just samir2 na samir2 huyu hapa. Okay, now so no longer sasa hivi group, nikiandika command tena inaitwa cat group, unakuta ile group la admin wa system kuna samir4 na samir2 hapo ndani ya ile group. Sasa hili group nataka liwe sasa na administrative privilege, kwa hiyo just ni clear kwa wote ambao wapo ndani ya ile group waweze kufanya chochote. Kwa hapa katika etc nitatumia gedit just sudos. Of course nataka nianze na sudo then gedit sudos. Okay, now so of course tulishamalizana na kumpa user privilege, tulimwadi mara kwanza samir2. So magrupu yote unakuja kuyaadi hapa, umeona. Nitaanza na hii hapa, kisha nitaandika hili grupu, mfano hili grupu ni la admins kwa Kiswahili kwa sababu ni comment hiyo. Kisha sasa nalipa privilege hilo group lenyewe linaitwa just ni copy nisije ngalikosea, just nikirudia command yani ni copy group name ili hapa, just copy.
kisha naja kufungua ile editor yangu hii hapa, kisha na paste hapa, just paste hapo, kisha naacha space, andika all ya capital letter equal to yani all, then colon all, nafunga bracket, naacha space, then andika all. Kwa group la admin wa system hili ni group, nimelipa privilege zote, na click save, kisha na click close. Kwa hiyo yote atakayekuwa ndani ya ile group atakuwa na uwezo wa kuadd users. Okay, suppose clear. So Samiri 4 na Samiri 2 hapo ndani ya ile group wana uwezo pia na wao wa kuweza add user, kwa sababu wapo katika group ambalo ni la kawaida, lakini nimelipa privilege ile group. Okay, now so switch user to Samir 4, just switch user. Okay, now sudo super user do add user Samir 3, naingiza password. Unajua kukuta ana uwezo wa kuadd user. Kwa nini? Ana privilege kwa kutumia hii sudo. Kwa hiyo ana privilege ya kuadd user kwa sababu yupo katika hilo group ambalo la hilo group tayari na privilege. So now okay, now ameweza kuadd user, anaweza kumfuta pia. Okay, so huwezi ukafuta primary group. Hii concept inatakuwa inase sana. Huwezi ukafuta primary group. Ili ufute primary group, umwassign user katika group jingine kwa kutumia ile -g ya small letter, alafu hilo primary group ndo utalifuta. Lakini primary group of course hauwezi kalifuta kabisa. So huu ndo mwisho wa practical namba 9.